Himaya, himaya, himaya. Himaya, himaya, himaya. Mapenzi Fahari na Mboze wanapendana kweli. Fahari na Mboze wana mapenzi ya kweli. Wewe Kalume mbona ni muharibifu? Wewe Kalume mbona unalivunja penzi we? Himaya, himaya, himaya. Himaya, himaya, himaya. Himaya, himaya. Hata ya moyo kuoga imenitoka, afadhali twende nyumbani. Mbozi wewe ulisitiza tujue kumtoni tukaoge. Wana siwaelewi. Ama wamfikiria yule? Yule nani? Si yule barabara lako la bonde la asali. Sikiliza Kadii, siwezi kumfikiria Kalume na sitaki hata kumuona. Basi huyo ndiye anakufaa kuliko huyo anayemwazia kichwani mwako. Unamaanisha nini wewe? Namaanisha usijisumbue na mgema fahari. Kalume ndio chaguo bora ambao watu wangwana wote wameridhika na yeye. Hamjambo warembo wa Himaya? Hatujambo. Mboze ujambo? Jambo. Natumai wangwana wote hawajambo. Wote hawana neno, buheri wa afya. Pia sisi kule nyumbani tu wazima. Nilikuwa na wahi hapa bonde la pili tukamalize kazi yetu ugema na Fahari. Salimia sana Fahari. Sawa, nitamsalimia. Himaya, himaya, himaya. Himaya, himaya, himaya. Ya kuchora. Shikamoo mama. Maraba wanangu, hamjambo? Hatujambo mama. Habari za hapa? Habari za hapa njema, ziza huko kwenu? Ni salama. Na wenzambo kakako safari ya jambo? Ajambo mama. Vizuri. Kwani kuna tatizo? Je, Karisa tutampata? Karisa ameenda mapema kugema. Kila siku nikija na mkosa. Pole mwanangu, si nyingine itabidi uje mapema utampata. Sawa, nitajitahidi nije mapema. Akija naomba umsalimie. Sawa, atampa salamu. Asante. Na Karembo? Karembo ameenda kuchota maji mtoni, lakini hayuko mbali atarudi. Akija msalimie. Haya, basi karibuni wanangu tupate chakula cha mchana. Himaya, himaya, himaya. Himaya, himaya, himaya. Vipi? Naona ushamaliza kazi yako? Nilikuwa nimekufuata wewe tuje tumalizie. Nini kaka? Unajua? Yaani siku zote ukiona vyura wanaimba mtoni, basi ujue wazi wanasherehekea mvua kunyesha. Yaani jinsi ninavyokuona leo unaonekana una habari njema. Sasa nitakosaje kuwa na habari njema wakati unajua kabisa mimi ndo mjumbe wa habari njema? Hebu niambie kaka. Leo unalipi jibu? Ndugu yangu. Mbozi huyu mtoto mkuu. Nimemkuta Mbozi na dada zake. Yule mtoto baba amesema nje mkusalimu sana. Kaka bwana, acha utani. Tatizo lako wewe kaka, unapenda sana matani. Ndugu yangu. Samaki tayari ameshameza chambo. Kwa hivyo lililobaki usimngoje kile chambo akakitema. Alafu wavuvi wasiojua hata kuvua, hoja mchukue rahisi kwa kutumia nyavu. Asante sana kwa habari hizi njema. Yaani hapa nilipo tayari najiona kuwa nimekuwa mfalme mtawazwa kwenye himaya ya mapenzi. Nami nakwambia hivi, hili joho la ndoa ni lako. Kwa hivyo ndugu yangu livae. Tayari Mbozi ashakushiba.
Kwa hivyo usingoje mtoto wa kike akakutapika kwa kutochukua hatua za haraka. Sasa kaka, cha kufanya ni hivi. Mimi wacha nielekee mtoni ili nimuwahi. Maana hii ni fursa ambayo sipaswi kabisa kuipoteza. Wewe cha kufanya, hebu shika hii. Shika. Mimi sina muda kabisa, wacha nimuwahi. Himaya, himaya, himaya. Himaya, himaya, himaya. Lakini Mwandani, mbona na ushuku moyo wa Karisa? Una ushuku kivipi? Nahisi Karisa yuakuada na moyo wake uko mbali sana nawe, kama vile ardhi na mbingu. Ni kitu gani kinakufanya ujenge imani hiyo Jambo? Hapo awali nilisikia alikuwa na usuhuba na Malemba, yule binti mwimbaji kutoka katika himaya wa Davida. Dadangu Jambo, hizo ni porojo tu. Karisa haezi acha msichana mrembo kama mimi akafuatana na mwendazimu kama huyo, sijui ndo kina Malemba. Hawezi. Hebu niangalie kwanza. Niangalie. Nimekosa nini? Niangalie kutoka juu mpaka chini. Ni kipi nimekosa? Karisa hawezi acha malaika Nuruhulein akafuatana na wendazimu kama wale. Hawezi. Una hakika na maneno unayosema Kidege, ama uje kujuta kupenda pasipokuwa na pendo? Japo Karisa hajanitamkia maneno hayo, lakini dadake Karembo ananipigia upato. Haya, sawa basi. Nakutakia kila laheri. Ila mara nyingine unapokuwa naye katika mazungumzo, hebu muangalie machoni mwake. Kwani macho yake ndio moyo wake? La hasha. Ila macho yanaweza kukuelekeza wewe kuona moyo wake. Basi ni sawa, mimi nitafanya hivyo. Nashukuru sana kwa ushauri wako mwema. Asante. Haya, nipe mambo ya himaya. Sikilizeni, naomba mnisubiri pale mbele, naenda kumwona Fahari. Lakini wewe Mboje, utaacha lini? Kwa leo tu, wacha kuongea na yeye. Haya. Aina na usituweke. Asante. Asante. Kipenda choroo hula nyama mbichi. Jamaa tuende, Mboza ndio kutia mashakani. Lakini Kadii, Mboza ana haki ya kupenda na Fahari ndiye chaguo lake, na tena wameendana kama chanda na pete. Upuzi mtupu. Hivi Fahari ni mwanaume anayestahili kumwoa Mboze, binti wa mkuu Okole wa miji? Mapenzi kipofu mama, mpenda chongo huona kengeza, na wawili hawa roho zao zimeendana. Siku ya harusi yake tamtungia nyimbo nzuri, harusi tuna matuna. Wanapendana kweli, Fahari na Mboze, wana mapenzi ya kweli. Wewe Kalume, mbona ni muharibifu? Wewe Kalume, unajua mimi nakuaminia. Unaivunja penzi wewe himaya. Na wewe uona hii himaya yetu. Unaona huu kwamba wetu ndio unawapa riziki hao wanaharamu hao wagema wawili hao Jerulo. Nije. Lakini kuna kitu wewe ujui. Unaona hii kiu yetu haiwezi kutosheleza na kikombe robo ya wagema wawili ambao wanagema katika bonde la minazi. Hapo inabidi pombe kutoka ng'ambo ileto ndo wanaimaya wanywe warejeshe. Wewe unaona hapo umeongea kama wanaume ngapi? 10 50 kwenye himaya ya babangu. Sawa. Sasa ndio Kalume juzi tulilewa sana. Tulilewa mpaka mimi nikalala njiani. Nikala mfanikiza kucha na majogoro nayo. Sasa leo sitaki ndani tena njiani. Na malani deme pole pole niko nyumbani nikazitoa. Kila mmoja. Sawa. Lakini unaona, usisahau
usisahau kunipigia pondo ili windo lije kwangu. Sawa? Uwendi wa shemeji itakutoka kwangu mimi. Na unaona hawa dada zangu hapa, chagua yoyote, hakuna maamuzi mwingine isipokuwa mimi Kapombe. Asante. Shemeji yangu mwenyewe. Asante. Vizuri. Alafu unaona, usisahau moro. Shukuru kuna moro. Tuje tucheze ngoma. Alafu tuone wale vijana kupiga na mashumi. Humanyi mwenye nguvu. Sawa. Sawa. Ngoja macho. Mpaka nikuole dadako wewe ili niweze kurithi. Mpenzi wangu Fahari, yaani nikiwa na wewe najisi moyo wangu mweupe. Mbodze mpenzi wangu, yaani hunishindi mimi. Mimi naona kwangu ni zaidi. Basi naomba ujipige moyo kondo, tumemshenga je kwetu. Lakini Mbodze, wewe unadhani wazazi wako watalikubali kweli ili ombi langu la posa? Kwa nini walikataa ombi lako? Unajua Mbodze, wewe ni msichana wa kitajiri na baba yako ndiye mkuu wa himaya hii. Mimi kama unavyojua hali yangu ya umaskini, mwana wa mjane, sina sinani, nikiuzwa mimi siungami. Wewe unadhani wazazi wako watalithamini kweli penzi langu kwako? Fahari mpenzi, acha kusema hivyo. Wewe ni maskini tu machoni pa watu, lakini tajiri moyoni mwangu. Utu wako na umahiri wako umelijenga jina lako moyoni mwa wengi. Hata dada zangu kazi na dama wanatunga mkono na kutuombea tufunge pingu za maisha. Mimi nafurahi sana kusikia hivyo mpenzi wangu. Maneno yako yananifanya nijihisi kuwa ni mfalme kwenye himaya ya wapendanao. Na natumai nafasi yangu moyoni mwako kamwe haitawahi kuja kupewa mtu mwingine. Basi fanya hima mpenzi. Uwepo wako katika maisha yangu ni kama hewa ninayopumua. Na kuahidi mpenzi. Himaya, himaya, himaya. Sitawahi lisaliti penzi lako hadi siku ile Mola atakayochukua roho yangu. Nami pia ningependa nikuahidi kuwa nitajitahidi kutundika akiba zangu mpaka siku nitakapokuwa tayari, ili nimtume mshenga kwenu kwa ajili ya ndoa yetu. Asante sana mpenzi. Maneno yako yanifanya yani nijihisi mwanamke pekee, kama nyota pekee ing'arayo mbinguni. Natamani malaika waje washuhudie ndoa yetu ya dhati. Usijali mpenzi wangu, mimi niko kwa ajili yako kila wakati. Ndama. Mume wangu. Zo. Himaya, himaya, himaya. Mume wangu. Yamepita masaa kadhaa sijasikia wala kuwaona mabinti zangu. Hicho. Samahani mume wangu. Wameniomba kwenda kuoga mtoni. Mtoni? Ndiyo. Imekuwaje wana himaya wametoka hapa bila ruhusa yangu? Ila hawakwenda peke yao. Wameandamana na Kadii yule mjakazi na mlinzi wao. Haya, mwambie Kadii akija aje hapa anipe ripoti ya huko. Sawa mume wangu. Mke wangu, yapaswa utambue kwamba Mbodze atakuwa mke wa mtu karibuni. Na tuna jukumu kubwa sana la kumlinda ili asitutie aibu. Sawa mume wangu. Utazidi kumlinda vyema. Kidege, naomba nisiweke moyo wako katika utumwa wa mahaba. Karisa, kipendacho moyo ni dawa, na wewe ndiwe dawa yangu. Wewe ndiwe waridi wa moyo wangu Karisa. Kidege, wewe ni msichana mrembo, tena mrembo, na bila shaka Mwenyezi Mungu alitumia muda wake katika uumbaji wako, yaani akachukua kila kiungo cha mwili wako na kukika mahali panapofaa. Lakini Kidege,
naomba nikufungulie moyo wangu ili uone jinsi gani ulivyotekwa na binadamu mwingine. Karisa, unauliza moyo wangu machozi ya damu. Kumbuka tumekuwa na wewe tangu udogoni, tumecheza na wewe Karisa, na mbona sasa unataka kuniacha mpweke? Kidege, naomba unisamehe. Naomba ufahamu kwamba nafasi ya Huba moyoni mwangu inamilikiwa na binadamu mwingine. Hapana Karisa, nitapigania nafasi yangu katika moyo wako, maana wewe ndiye mume chaguo langu. Kidege, kwa hela. Hapana Karisa. Naomba uache kuniandama. Naomba usiniandame. Naomba ufahamu kwamba mimi niko na chaguo langu. Karisa. Niache. Karisa. Jaribu kujifunza kupenda pasipokuwa na pendo. Jambo, mimi nampenda Karisa. Hapana, mimi namtaka Karisa. Usilazimishe penzi. Lakini mimi nampenda Karisa, kwani mimi si mrembo? Mrembo. Himaya, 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 mapenzi bahari na Mboze, wanapendana kweli. Bahari na Mboze, wana mapenzi ya kweli. Wewe Kalume, mbona ni muharibifu? Wewe Kalume, mbona unalivunja penzi we? Himaya, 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 himaya.